kupitia zipo kodi. Mimi kama mheshimiwa tena MCA wa Kenya kwanza, siungi huo mswada kabisa. Kwa sababu tulichaguliwa wote. Wabunge wamekosa kazi ya kufanya. Wananchi wanaumia. Wanataka kufanya mawazo wale wengi wamefuata saa hii huo mswada ni wale walipika yes. Wale walifanya maisha ya wananchi kawa ngumu vile iko saa hii. Ndio sasa wametarget Kachakwa. Kachakwa is an escape code. Maisha imekuwa ngumu. Kwani Kachakwa akienda mkate bei ya mkate itarudi chini. Bei ya mafuta itapungua rudi chini. School fees, angalia masomo. Mfumo mpya wa elimu haueleweki. Wapunge wanatakana wasaidie wananchi. Ona wananchi wanasema hawajaelewa maneno ya SHA. Hiyo vitu ndio wabunge wangeshukulikia. Sio kuondoa mtu mmoja. Sisi tulipikia kura Kachakwa na His Excellency the President wakiwa wawili as a pair. Sasa kama wabunge wanakuwa na hiyo na Wakenya wengine hawa wanajua Wakenya sio wachinga. Wakenya wachinga hii Kenya wachinga waliisha. Wacha hao wafukuze Kachakwa na kila mtu ataenda nyumbani. Tutaambia Wakenya wakimbie kwa parapara kila siku. Ili serikali hata mimi nikiwa ndani tuende tuchakuliwe upya. Hatuwezi chukua mtu mmoja turudishwe nyumbani na pia alisaidia serikali hii kukua penye iko sahi. Tulisaidiana. Mimi nikiwa ndani nikipikia KK. Sasa Kachakwa amekosa nini? The constitution ya Kenya inapea kila mtu haki ya kusema ila anasema. Hiyo ni ile vitu yote wanasema constitution imepeana Mkenya kujieleza. Awe rais, awe naibu wa rais, awe mpunge, awe MCA, awe wananchi, awe bishop ya kanisa. Sisi tuko na shida mingi kuliko yeye ya kufukuza Kachakwa. Maisha, angalia mfumo wa elimu wenye huko wa CPC. Angalia wale wa Kenya wale walisomea P1 wanaenda wapi? Na ni wengi wako tu nyumbani. Kuna wale wamesomea nurses, wamepata kazi. Hoja tukae chini tuone inji yetu tunaisuru namna gani. Tunaiweka kwa hali ile ilikuwa zamani namna gani ili Wakenya wapate kazi, maisha yakuwe nafuu kwa Wakenya, sio Kachakwa. Kachakwa peke yake haizi. Kachakwa ni Mkenya. Na pia alileta kura kwa hiki kapo. Sasa unajua haitakuwa haiwezi si rais vile wabunge wanachukulia. Unaona wakati walikuwa wanapitisha finance bill. So walikuwa wanaona ni kama rais. Wakasukuma tu, wanasema pitisha, walipitisha na ikaenda wapi? Sasa hii Kachakwa pia hakuna mahali itaenda. Kachakwa anasema amalize miaka yake 5. Kwa sababu alichaguliwa na sisi wa Kenya, sio wabunge peke yao. Mbunge alikuwa na kura moja, mimi nilikuwa na kura moja, mama yangu nyumbani alikuwa na kura moja, akapigia Kachakwa. Kwa majina naitwa Juma Lubakaya, ni mkaaji wa hii kaunti ya Bungoma. Na ishu yangu kuhusu wabunge, unajua wabunge wameshindwa kazi ambayo inafaa wafanye ya kutetea wananchi wa kawaida wale ambao waliwapikia kura. Mwanzo tuseme hivyo kwa sababu sisi tunajua parliament iko hapo kutengeneza sheria sisi za kusaidia nchi ya Kenya. Na ambapo wanajua sheria ya Kenya, katiba sisi ndio tulipitisha katiba. Na katiba Deputy President hako na haki kwa katiba kumtetea kuwa hapo kazini kwa sababu rais ambao wa nchi ya Kenya sasa hivi Mheshimiwa William Ruto alikuwa Deputy President, yale ambayo alipitia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akumtimua na kuweka wabunge wengine waende parliament kwenda kumwimbichi Deputy President ambapo hiyo wakati. Sasa saa hii wakati nafika kwa Deputy President Rigathi Gachagua anakimbia kotini, wanakimbia kumnyima haki yake. So sisi wa Kenya tunasema ya kwamba hao wabunge ni wabaya na wakienda parliament ndio hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba Deputy President akuwe hapo kwa sababu hii nchi ni mzuri sana kuliko watu binafsi. Kwa sababu tunaona wabunge wanataka kuelekeza hii nchi ya Kenya tufike mahali kama Southern Sudan. Tunaona mahali tunaelekea kuwa kama Southern Sudan. Kwa sababu wakitoa Deputy President nchi haitakuwa na amani. Haitakuwa na amani kwa sababu tumeona hapa ukienda kama sasa jana Deputy President alienda kutafuta mahakama iweze kumsaidia. Mahakama ilikosa kumsaidia kwa sababu hii mahakama ndio sababu aende mahakama. Kwa sababu tukiangalia speaker wa Senate anaekemea pande hiyo. Speaker wa National Assembly anaekemea pande hiyo. Na speaker wa National Assembly ambaye anatoka katika hii kaunti ya Bungoma. My friend, unajua chuma kimotoni inamaanisha inakuja kwako. Kisu ikishapen, chunga hiyo kisu inaelekea kwako.
kwa sababu yeye angeweza kuchangia mambo ya deputy president, wangeachana nayo. Na tunasema ya kwamba wabunge waache wakozane na hizo vitu za CTF. Na hiyo ndio sababu tunasema hata tunaona kama hiyo mahakama tunataka hata itupilie mbali hizo vitu za CTF, kwa sababu hao wabunge wamekuwa wajinga, wamekosa kusaidia wananchi, kwa sababu wanatetea CTF lakini hawezi tetea deputy president. Wanasema ati hako na ukabila. Sio ukabila. Ukikuja kuangalia kama vile juzi wametengeneza hii handshake ya juzi, Raila Odinga amefuta, amepewa minisi ngapi kutoka Nyanza? Sasa deputy president yako na haki pia kutetea watu ya Maundi Kenya. Si ati ni ukabila. Hata wao viongozi kama Musalia Mudavadi wangetokea pia waseme ya kwamba Waluhya tuko wapi. Lakini sasa hawa wanaanza kusema ya kwamba deputy president yako na ukabila. Hapana, sisi tunasema ya kwamba waachane, deputy president afanye kazi yake, muda wake uishe ndio aweze kuenda. Wakati wanaenda kura, rais wa nje ya Kenya anatafuta running mwingine, deputy president aende parliamentary nyingine. Lakini hivyo sisi wananchi tunakataa kabisa naye. Wajini ndo Moses Juma Sikuta. Mimi ni mkaaji wa Bungoma na mimi ninahusunika sana na mambo ya kusema waende kupandua David President, sababu yeye alipigiwa kura na Wakenya wote na ana haki ya kuendesha inji pamoja na Rais William Ruto. Sisi kama watu wa Bungoma tunaomba Mheshimiwa William Ruto akae chini na David President waongee na hiyo mambo kwishe, sababu hawa ma MPs wana mislead rais, wanaleta shida nyingi kwa rais, na tunasema kwamba yeye awachane na hiyo maneno na waendeshe inji, sababu sisi tunataka usaidizi mwingi kutoka kwa serikali. Tunataka wajenge barabara, tunataka wafufue viwanda, watoto hawana kazi na hao wameanza kufanya bidii ya haina maana kwa Wakenya. Tunasema kwamba wasaidie Wakenya kwanza ndio waanze mambo ya vita yao kombana, ndio daongeze sana choto, sababu hii mambo ya kutimua David President ndio mwanzo wa kuleta division kubwa katika serikali ya Kenya. Kwa majina naitwa Alex Chuma Kisuya, nikiwa mwenyekiti wa bodaboda wa kaunti hii ya Bungoma. Na mimi nakubaliana wabunge kuimbichi deputy president, kwa sababu huyu deputy president yeye ni mtu wa mlima, sio mtu wa chini. Sasa yeye anasemanga tu kila siku watu wangu wa mlima, na sisi yeye ni deputy president wa Kenya, sio wa mlima. Sasa huyu deputy president takana waimbiche aende nyumbani, kwa sababu anakaanyisha hii nchi kwa misingi ya kikabila. Kwa sababu yeye kitu ya kwanza alisema ati hii ati shares, ati hii serikali ni kama ya shares. Hii Kenya sio ya shares. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Na wenye shares ni sisi. Sisi ndio wenye shares. Yeye anataka kukaonyesha hii inji ati kwa shares. Mimi naomba tu wabunge hii mswata wangekuwa wameimpeach huyu kacha kwako nyumbani, ili wachakue deputy president mwenye anarepresent Kenya mzima. Na yeye tunamuomba tu wakimuimpeach aende atafute 2027 kiti ya ugavana huko Nyeri kwao, kwa sababu yeye anataka mambo ya region, aende tu akisunguka huko Nyeri akiongea mambo ya mlima. Lakini sisi wa Kenya tunataka deputy president mwenye anashukurikia masuala ya Kenya kuanzia Mombasa, Kisumu, Kenya mzima, hata watu wa wajie wote wajue ni deputy president ni wa Kenya, lakini sio wa mlima. Hii Kenya tuko na mlima, tuko na Mount Elgon, hata sisi Bungoma tuko na mlima ya Mount Elgon na kuko na mlima ya Mount Kenya. Sasa yeye amesahau Mount Kenya, kuna hata Mount Elgon. Na yeye anaongelea tu Mount Kenya. Sasa hata hii Kenya tuko na mlima Mount Elgon, na hata East Africa tuko na mlima mwingine inaitwa Mount Kilimanjaro. Pia iko East Africa. Sasa hizo amesahau, yeye anaongelea tu Mount Elgon, Mount Kenya pekee yake. Sasa naomba wabunge waharakisha sana huyu kachakwa. Hii wiki akuwa anakula nyumbani, hii weekend ikifika akuwa raia. Kuna hili swala. Naitwa Abubakar Wekesa, nikiwa mkaaji wa Bungoma Town, wote ya township wote. Mimi nafurahi sana mheshimiwa president wa inji yetu ya Kenya. Kitu ya kwanza uliletea Bungoma siku ya Madaraka Day, umetuletea vitu mingi sana. Umeleta ukachenga kwa township wote, ukachenga set lodge, umeleta stadium, umeleta vitu vingi sana. Sasa tukisikia kwamba kashakuwa anakuteka maendeleo kama hiyo, kashakuwa masiko, tunasema kwa umoja kashakuwa masiko. Na this time round nataka Mr. President uangalie mwanamke. Mwanamke angalia ana waikuru, hako kepepo. Huyu mama mwingine, wamama wako wengi sana. Weka wale wamama wenye unajua
Moi aliongoza inji for more than 5 years bila hata president. Hata wao unazafanya usikuwe na haraka ya kuweka hapo deputy president. Kashakuwa ametudisappoint. Hasira ya Kashakuwa ndiye imemletea hasara kubwa sana hii. Kashakuwa ametusumbua sana. Kila kitu 140 one shilling. Mlima Kenya amesahau ya kwamba hii Kenya hii inamilikiwa na kabila karibu 42. Ukisema one vote, one shilling, Mtezo atasema na mna gani. Kashakuwa maziko, aende kabisa na aende, aanze kukimbia kwa makanisa, sio kanisa ndiyo lipigie kura, sisi wananchi ndiyo lipigie kura. Kashakuwa tunasema leo uende na uende, usiwahi onekana hata Kenya, enda vile nani alienda akapanda ndeka akaenda kabisa. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Kitui Wepuhuru, mkaaji wa Pungoma County, nikiwa residential yangu yenyewe ni Kabuchai. Mimi nilipofungua radio nikasikia tribute amepanduliwa, nilifurahi sana hata nikachinja kuku yangu nikakula. Maajabu, mimi nataka nikuambie president, vile kwanza salamu mingi sana kwa wapunge 290 na ngapi wale walipika impeachment ya Kachakwa. Musipanduke, endelea namna hivyo. Mara ya pili nataka kuambia president ya kwamba, president wewe ndiye sisi tulichakua wewe, hatukuchakua Kachakwa. Na nataka ni kuambie, kuna wakati Moi alitoa Saitoti. Na akafika mahali, anaambia sisi amerudisha Saitoti kwa sababu ya huruma ati amemusamea. Sisi hatutaki kusamea Kachakwa. Vile walisema watu hawa 290 walisema aende, hata mimi nilifikiri alienda siku hiyo. Usimusamee tafadhali. Na kwa sababu ya muda, ninasema hata wapunge hawa, hata nimeenda kwa makanisa, nimesema kwa makanisa kidogo waumbe Kachakwa aende kabisa. Alipo ingia hapa Pungoma alisema ati one pop, sijua alisema nini? One pop, one shilling, one fort, one pop. Ati one fort, one shilling. Sasa anataka vitu sote siende huko. Na president nakuomba, ukichakua saa hii, chakua mwanamke akuwe tribute wako. Hao wanaume watakuumisha. Ukiweka anafikiri yeye ndiye sana kuliko, na achui wewe sisi tulikupikia kura. Sina mengi, lakini naombea wale walipika kura ya kumpandua huyo mufisadi waishi maisha marefu na watusaidie tupate mwanamke kama tribute.